Utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya mvua kuendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, zaidi katika maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi kuelekea maeneo ya pwani ya kusini. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Geita, maeneo ya Mwanza, Kigoma, Tabora, Katavi pamoja na Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe na kusini mwa mkoa wa Morogoro kuelekea maeneo ya Ruvuma na pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati huo huo katika maeneo ya Singida, maeneo ya Dodoma, maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na mvua nyepesi, wakati maeneo ya pwani ya kaskazini na maeneo nyanda za juu kaskazini ni mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na maeneo hayo yatakuwa ni makavu kwa siku ya leo. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya pwani na maeneo ya kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika sehemu chache. Vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, kusini mwa mkoa wa Morogoro na yale maeneo ya Njombe pamoja na Iringa. Wakati huo huo katika maeneo ya Singida, Dodoma, maeneo ya Mbeya, Songwe pamoja na maeneo ya Rukwa kutakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Wakati maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, zaidi katika maeneo ya Kagera, Geita, maeneo ya Mwanza, Mara, Simiyu pamoja na maeneo ya Shinyanga, alikadhalika katika maeneo ya Kigoma, maeneo ya Tabora na maeneo ya Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini, maeneo haya yatakuwa yenye hali ya mawingu kiasi na makavu kwa siku ya kesho. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, ulikuwa na mimi Tunza Saanane, asante na usiku mwema.